Mimi kwa majina naitwa Alice. Mimi ni mwanabunge Jakaranda. Na mimi jamba yangu ilikuwa hivi. Na nilisema na bado nasema. Ruto ni mnyama. Ruto ni mwizi. Sasa mwizi. Kama yeye ni mwizi bado ni mwizi tu. Hakuna vile watafanya. Na mimi nasema hivi. Wa Kenya. Mmefungua macho mmeona. Unajua Ruto amewafungua macho mmeona. Na ninaziku tisema. Kama Ruto amewafungua macho mmeona. Kitu amefanya. Kitu yenye Ruto anafanya saa hii. Ruto anataka watu wakufe. Ruto anataka watu wote wakufe. Hingi mbakie. Na tutakufa Mungu wako. Hatuwezi kufa Mungu wako. Na Ruto. Wewe. Sijui nataka tukufanya aje. Mimi kama saa hii wacha nikuambie. Ukipata mtu leo, mwanaume leo. Anakuambia hajakula. Sasa utafanya namna gani? Ruto acha mchezo, tutandike rungu. Sasa Ruto, mimi nakwambia hivi. Kama kazi imekushinda. Wewe achana na kazi. Hii kazi ilikuwa ya baba Raila Amolo Odinga. Iko kwa yako. Kwa nini mliibia tu baba tu namna hii? Hadharani tu mchana. Alafu saa hii wewe ulisema wa mama mboga vijana wa pikipiki ukiingia kwa kiti utawasaidia. Sasa tumeona bottom up. Bottom wako yako ni hii saa hii. Weka matako juu. Na kichwa wapi? Chini. Sasa hiyo ndio bottom yako. Kama Ruto hivyo natufanyia hiyo wa Kenya. Hatuwezi kufa. Mungu atatulinda. Na miaka tano si mbali. Ni tu imebaki nne. Na kusema ukweli sisi kama mimi saa hii wacha nikwambia niko na mtoto na ako nyumbani. Amemaliza class 8 hajaingia shule. Juu maisha yako hii saa hii ni ngumu. Utaenda kuiba wapi? Ndio peleka mtoto shule. Chakula hakuna kwa nyumba. Utampeleka kwa shule kama ako na njaa. Huko Nairobi niko huku. Hakuna kitu. Ukienda kazi siku moja mbili kazi hakuna. Sasa William Samoei Ruto tafadhali. Tafadhali William Samoei Ruto, hakuna wakati wako hapo saa hii. Ni utaondoka kilazima sasa. Sasa sisi ndio wana sisi ndio kusema, si wewe ndio kusema. Ulisema unataka kuuza hii nchi yote. Unataka kuuzia nani? Wakenya wataenda wapi? Siku ya manane. Ah, Wakenya wataenda wapi? Mimi nasema hivi, mimi nimechoka na hii na maisha ya Ruto. Nimechoka na hii maisha ya William Samoei Ruto. Nimechoka.